Raya moja tushapigwa tianga bana. Raya moja mnareta askari 6000 na roli mpaka CID. Eh? Na ni raya moja pekee. Yaani serious na nyinyi. Hey. Amkeni sasa muende. Tuwashe zingine. Bando. Masaa bado, masaa bado, bado. Atikia CID na ni asubuhi. Kwenda na huko. Raya moja tushapigwa tianga bana. Raya moja mnareta askari 6000 na roli mpaka CID. Eh? Na ni raya moja pekee. Yaani serious na nyinyi. Hey. Amkeni sasa muende. Tuwashe zingine. Bando. Masaa bado, masaa bado, bado. Atikia CID na ni asubuhi. Kwenda na huko. Sasa tutaandamana na peace. Taya moja tushapiga tianga bana. Saacha tuseme uzuri karao amefika wakatupiga mapema. Eh, angetuweza. Mwoni vienyaka kamepigwa mawa waka. Cha tupatane town sasa simbindi. Ah. Lazima unge ushuke, lazima unge ushuke. Eh, antumeletua enforcement. Sawa ina ya mtu ya tia kasi ni ya nini ya mebebo. Ya ni ya pisi ndio. So, hapa Kangemi ni kumoto. So, shanza kupigwa tia gas bana. Yani hata atuwe limbari. Saa moja. Ay, saa moja wakubana. Saata mtuli fika saata tu. Tupiga tiangas na saa moja. Hey. Hey. Nakaa leo ni kubaya kuliko siku zingine. Ni vyema karao wamekuja nje ulikuwa kumeanza kuwaka. Ni kubaya mtu wangu, ni kumbaya. We have been restraining ourselves. We cannot do that anymore. We must come out as a police service to ensure law and order is maintained. So uondo ujumbe na tuwa pale kwa kila mtu asikie. Kesho jaribu utakiona. Whoever you are, I'll deal with you. Nimesikia politicians, nimeangalia last week. Wanaanza kutisha regional command.